Unaenda wapi? Tuna nyumbani kwako. Unaenda nyumbani kwake, wewe unaenda kuliwa wewe jini. Mimi mbona sikukula wewe ukaniambia twende baharini? Nakwambiaje? Amlani. Yaani amlani. Amlani. Shida gani? Mjomba, usimpeleke, unaenda kulila jini ili unalipeleka geto jini. Nakwambia geto na unasikia wewe usisukume. Shida gani mbona unachanganya? Unajisikia kama moyo unaenda mbio. Mjomba hili jini. Wewe utakwenda mbio sana mwaka huu na bado. Na wewe nishakutuma, nimekutuma hujaenda mpaka leo kupeleka taarifa nyumbani. Sasa nakuonyesha uchizi kwamba mimi mwenyewe haipo. Boss, unajua unachanganya. Najisikia mgongo wote unaniuma kilo kaninyoosha. Akakunyooshe mgongo, unaenda kuliwa wewe jini. Jini linataka kuliwa, ili jini lina mihemko kuna deti. Oya mwanangu, ili jini nataka likakazwe hili. Ushaliona? Nakwambiaje wewe unipige unifanye nini nakwambia wewe. Wewe unachanganya. Una mapepo au? Hamna, najisikia kama joto hivi. Dada hapa haingii mtu kudale. Haingii mtu. Mjomba hapa uingii. Unajua mamangu anasumbuaga sana kitasa. Fanya haraka sasa, unachelewa nini? Yaani mamangu anasumbuaga ndio ulivyo kulia. Yaani nakwambiaje hapa mjomba amuingie hapa. Hapa mjomba amuingie. Hapa. Wewe mimi nilikutongoza kuna deki zako. Ukanipeleka baharini siku wazazi wako. Yaani hizi nyingine ni wewe jini chula. Wewe jini chula. Unaangalia binadamu kama huna akili nzuri. Mimi mbona umenyima? Hebu fungua tuingie, fanya haraka. Uingie kufanya nini? Kinapota pweta sasa. Unataka ukaliwe. Wewe unapambania uende ukaliwe. Wewe nakwambia huko. Ona ulivyoforce kudadeki. Umepambana ukaliwe. Wewe jini chula kudadeki. Kumbe majini kuna majini mengine machula. Haya, ngoja nikasikize miguno ya kijini inakuaje huko ndani kwanza. Kaka vipi tena hivi? Mbona sasa unafanya kinyume na makubaliano yetu? Kwa sababu tulipatana kwamba muda wote tu tunavaa mavazi kama haya. Kwa sababu haya maeneo ambayo unayapita ndio maeneo ambayo tunayafanyiaga michezo yetu. Na yeye ndio maeneo ambayo anacheza haya. Mara ghafla kapita au kama kajificha maeneo ya hapa anakuona hivyo kaka. Si anatushtukia mchezo wenyewe unakufa sasa. Usifanye mambo kama hayo kaka. Sema mwanangu, unajua unajiongelesha ujinga kweli yani mwanangu. Kwa maslahi gani sasa? Yaani mimi siku zote navaa manguo ya aina moja kwa sababu ya kumrekebisha mtu huyu, alafu ni mpumbavu fulani hivi. Na sijui maslahi yoyote ya kulifanya hilo jambo. Alafu unakuja unaanza sasa ndio nini umefanya? Ndio nini umefanya? Kwa hiyo hayo maslahi ni zidi ya nani? Ya kwako wewe, ya kwetu sisi, ya kwangu mimi binafsi. So mimi sina ninachokiona ila naona lawama tu. Oya, mimi sio hivyo ujue. Alafu mimi nimeacha shughuli zangu za kunipatia kipato kwa sababu ya jambo lako la kipuuzi. Yaani huyu mtu kwanza kabla ya huu mchezo hakuwa na faida yoyote juu yangu. Ila naona tu mnanifuatafuata baada ya kuwa mshazidiwa. Mimi nikwambie hivi, sijawahi kufanya kazi ambayo haina maslahi. Na bila maslahi hauwezi kunipeleka peleka. Unanielewa sijui? Mgaya, wewe nini ambacho usichokijua? Yaani ambacho mimi sijakwambia wewe kitu gani? Ambacho unanilaumu sasa hapa ni nini? Situation yote nimekuambia, kila kitu unakifahamu. Kwa sababu hiyo kazi sio yangu mimi bro. Yaani kama ukijua sio kazi yangu. Hii kazi tunamsaidia yule mama. Sawa, afu kumbuka hata huyu ndugu yetu pia. Tunafanya hivi kwa niaba ya yeye na mama yake. Sasa wewe ukinilaumu mimi nasaidia kitu gani? Unakosea mzee, mimi nakwambia ukweli. Yaani unachokifanya sio sahihi kabisa kaka. Sina faida nayo sawa. Kwa hiyo nikifanya hakuna faida yoyote. Hata nikiacha pia sipati hasara. Ni bora ungekataa sasa. Kuliko unakubali alafu unaenda kinyume na matakwa ambayo tumekubaliana. Oya, hebu acha utoto. Mimi naongea kuhusu hela ujue. Sifanyi hapa ngonjera ujue. Wewe unatakaje kaka? Hebu niambie. Nipe pesa. Bila pesa mimi huwezi kunituma mambo ya kijinga jinga. Mimi nimeacha shughuli zangu za kutafuta riziki ya kila siku. Nimekuja kufanya ujinga huo. Oya, nitakuja kupiga vichwa. Sikia nikwambie kaka. Mimi pesa nakupa. Na hii pesa haitoki kwa mama, hii inatoa mfukoni mwangu mimi. Sawa. Yule mama ana pesa hivyo bro. Yaani nikwambie ukweli, yaani mimi mwenyewe nafanya kwa moyo. Siku ile mama anapata, siku anakosa. Lazima tulielewe hilo kaka. Si unanielewa bro? Hilo unafanya sio sawa.
Jitahidi kuwa mwelewa, wewe mtu mzima bro. Yaani mwanangu leo kunizunguka mimi, kumbe wanashikaji wa Mango Meupe wanalipwa. Na kwa macho yangu nimeshuhudia na kwa masikio nimesikia. Na posho imetoka kwa bei mkubwa imetokea huku. Wanafanya kazi wanatoa pesa, si atupei pesa. Hiyo imekaaje mwanangu? Sasa ndugu yangu, hapo unaharibu. Sababu kama swala watu wanapewa hela tu Mango Meupe, haya tuhusu mimi na wewe, si umeelewa? Wale wanatokea mbali. Alafu hata hivyo mchongo unapokuja, yani unapokuja tu wa kwanza kuleta taarifa ni wewe, sababu najua wewe ndugu yangu. Yaani ukisikia Kaniki ndo Kindolo. Kindolo ndo Kaniki. Kwa hiyo tunasaidiana, sisi wote ni mtaa mmoja baba. Kaka kama si familia tunasaidiana. Na kitu cha kwanza ulikuwa umenifuata mimi wa kwanza. Kwa nini afala posho singemwambia bi mkubwa bwana mzingatie na yule mwanetu. Unajua kabisa maisha yangu mimi nauza maandazi na unga. Kuna wakati mwingine mwamba anakuja hapa anatia hasara, zingine nakausha, siji. Najua familia. Sikia nakwambia. Mimi nakuchana. Bi mkubwa ndo anazingua labda. Kwa sababu bi mkubwa ndo anachukua watu kutoka mbali kwa ajili ya jambo. Alafu unajua ile kidogo eji imeenda. Sisi watoto tukifanya mambo kama hali na kuwajao ipendezi. Alafu wale umetoka mbali sana. Yaani kumbe mwanangu anachukulia baridi. Hapo shagundua na Tanzania. Baridi. Nani Kindolo? Ali. Wajana lobaya wamesahau hisani. Wajuna wabaya wote wako duniani. Yule. Yaani unakuwa una mambo mawili, unataka kukimbia, unataka kubaki, ueleweki. Mambo. Oya, unajua unaniliu nani huyu? Ukilanja anaponitafuta ananifanya maisha yangu ya huku niishi bila amani kudadeki. Oya, maisha yangu nimekuwa kama ndege kudadeki. Yaani maisha yangu naishi kwa hela nimekuwa kama ndege kwa ajili ya yule Kilanja. Yule Kilanja anifanya nisiishi kwa amani kwa kile nimekuwa naye nikajua kama ndo yeye vile nataka nikimbie rafiki yangu. Alafu siku hizo umebadilika, yani lile tukio linakufanya hadi sasa hivi umebadilisha hadi nyimbo unazipiga. Sasa kisa mafanikio si nyimbo za nani kitaarabu hizo siji sana hivi. Sana hayo mambo mwanangu. Sasa bana mimi nimekuja hapa nimekuja kukuambia kitu kimoja. Mimi hadi sasa hivi najisikia vibaya, kuna kitu kipo hapa. Nimeibasili huko sijui ndio nimeyakuta. Wewe umeiba gari. Hayo mambo unayofanya sasa hivi watu wamekuchoka, umebadilika. Duniani umekiapenisha. Sasa hivi hapa tena mbinguni huku umekufa nini mtu hata ujihurumii. Pumuzika, wewe mtu ingebidi wa kupumzika sasa hivi. Haya unaenda kuiba gari. Unawasumbua hadi binadamu sasa hivi. Kitu kimenika hapa nimekuja kukitoa. Unakoelekea utafanya mambo makubwa, mimi nishakuchoka. Oh, yani ndo mnachamba umbea kiasi hicho, habari zangu mnapeana. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Mbona nyie marehemu wote nyie mkikaa, na maana nyie mkikaa hamna kazi za kufanya, kazi yenu kunijadili mimi tu kula deki zenu, si ndio Mbona mimi sifuatilii maisha yenu? Mimi sijui hata unapolala au unalala wapi, sijui fulani sijui ananili wapi. Lakini kila marehemu ananifuatilia mimi, nikipita hivi marehemu kanifuata huku, nimekaa huku mtu kanifuata huku. Kwa nini nafuatiliwa mimi na nyie marehemu jamani? Ndo kae ujue kwamba unayoyafanya makubwa. Yaani sisi watu umekufa, muda huu ingebidi sio kupumzika. Tumetoka huko duniani tumekuja mbinguni, bado tunakuja kukutana swala lako kubwa. Kila mtu anakujua, kila mtu. Na sasa hivi bado unaondoka huko, unaenda kukiapenisha tena duniani. Wewe mtu ana mnagesi upumzike? Kupumzika uwezi. Kwani nyie mimi maisha yangu jana husu nini? Haya mtu namwambia ukweli. Alafu haya mambo yote yanasababishwa na ule Kilanja, ule kudadeki. Ule Kilanja ni mnoko, sio kunifuatilia mimi tu. Yule anamfuatilia kila mtu. Na yule Kilanja nimemuona kudadeki zake. Kuna siku moja alikuwa anatandika watu bakola, sijui mara akafanya nini na azibu watu. Yaani namkuta anazibu watu kibao. Sasa jambo moja la kuja kumfanyia yule ndo atanijua mimi chizi, mimi taila. Akili sina tangu niko duniani kudadeki kabla sijafa. Yule Kilanja yule. Plani ambayo nimeipanga. Kama vipi mimi na wewe tushirikiane tuitekeleze. Yule tumuue. Jamani, hii dunia sijui inaendaje. Yaani nakuja kukuambia uache vitu vya ovyo, unataka tena kuongeza vitu tena vya ovyo. Hizo dunia hapa hela mjombo usijisahau. Ndio ninachokuambia kitu kimoja. Mimi sitaki hata tugombane tufike mbali. Mimi nakuambia, hicho kitu unachotaka kukifanya litakukuta pigo lililokukuta duniani. Pigo gani? Si lile pigo kuna mtu asiolijua. Yaani pigo gani? Unasema pigo unanichanganya, fafanua. Lile pigo lile. Wewe ulijui pigo lile? Sijui mimi naambia mapigo gani. Sasa wewe unaondoka, si nimekukuta mimi hapa jamani. Wewe mwenye mapigo njoo tupige story. Sasa umenuna leo. Sio hivyo bwana, usinunde sawa. Ile show yako mimi ndo nafanya mpango. Itakuwa fresh hata usiwasi. Kweli. Sasa uniamini hapo. Wewe kila siku tu ahadi. Mpaka unanichosha. Najua wewe chimama wangu napenda sana sapampa.
kurekebisha hapa kikaa sawa tu. Tonga. Bwana, kama una line ya Halotel unaweza kujipatia GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bwana, GB hizi bwana zinadumu kwa muda wa miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unamtumia hela, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Bwana, sasa Chris Bando ana namba 4. Na sisi tutakutajia namba hizi 2, alafu 2 tutakuandikia hapa chini. Hebu watajie namba. 0717 048 048. Namba ya kwanza, hiyo namba nyingine? Na namba ya pili 0766 58 6527. Bwana, namba hizi unapozitumia hakikisha majina yanatokea Christopher Luoga. Chris Bando Bei Kitonga.